wakamwambia Noa, ni kwa sababu una ng'ombe. Noa, ilichokuharibu ni ile kulialia. Kanisa imekuharibu Noa. Achana na sisi. Sisi ni matajiri. Wanawake nao wakasema, sisi ni warembo. Sisi tunatesa kwa zamu. Hatuna haja ya kumkubali huyo Mungu wako. Takubali na watoto wako. Nisikilize. Mungu akamwambia Noa, imefika mwisho. Nenda msituni, kakate miti, tengeneza safina, maana nakwenda kuiangamiza dunia. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama unanisikia. Unajua injili ni shindano. Hata kama hutaki kusikia, utasikia tu. Maana hata kwenye baa utasikia. Nisikilize nikwambie. Nuhu akaingia porini, akaanza kukata miti, akaanza kuunda meli. Watu wakasema, kuna mtu aliyechanganyikiwa kama huyu. Kuna bahari hapa, kuna bahari hapa, kuna ziwa hapa. Sasa anatengeneza merikebu ya nini? Itatembeaje na hakuna maji? Akawaambia mvua itanyesha. Mvua itanyesha, halafu itakata. Wakamwambia tunajua mvua inanyeshaga. Hiyo zilipendwa. Nuhu akapiga kelele, tubuni jamani. Safina ikaendelea kutengenezwa. Nisikilize mtu wa Mungu. Safina ikatengenezwa. Safina ikaendelea kutengenezwa. Biblia inasema siku moja safina ikatengamaa. Safina ikatengamaa, ikapakwa lami ndani, ikapakwa lami nje. Mungu akamwambia Nuhu, njoo kwangu nikupe maelekezo. Katafute mbuzi wawili walio bora. Katafute mbuzi mmoja jike na dume. Hata ng'ombe, hata nyoka, hata ndege, hata punda, hata pundamilia. Walete wawili. Nisikilize. Dhambi inapofusha macho. Inapofusha macho. Hebu fikiri. Watu wanaona punda anakuja anaingia kwenye safina. Pundamilia anaingia kwenye safina. Nyoka anaingia kwenye safina. Wanadamu bado anacheka tu. Wanakuja nyani wanaingia kwenye safina. Wanadamu bado ametulia tu. Nisikilize. Mungu akanyamaza kimya. Sikia nikwambie. Mungu akamwambia Noa, sasa ni wakati wa mwisho. Ingia wewe. Ingia wewe na watoto wako na wake za watoto wako na mke wako, maana nimekuona wewe kuwa wewe ni mwema. Nuhu akaingia kwenye safina. Watu wakaendelea kulewa. Watu wakaendelea kufanya uzinzi. Watu wakaendelea kuuana. Watu wakaendelea kutoa kafara kama ambavyo unatoa wewe, kama ambavyo umemtoa mama yako, kama ambavyo umemtoa mtoto wako ili upate ng'ombe nyingi. Lakini nakuambia siku inakuja utakuwa masikini ndugu. Rejea kwa Yesu. Rejea kwa Yesu kabla mlango haijafungwa. Sikia nikwambie, unajua Mungu ni wa ajabu. Mungu alijua Noa. Alijua na mama mkwe wake. Alijua na baba mkwe wake. Alijua na shemeji. Mungu akamwambia Noa, ingia kwenye safina. Alafu Mungu mwenyewe akafunga safina. Akafunga safina. Akasema huyu mjinga amejifungia ndani. Tuone itakavyokuwa.
ghafla wingu likafunga. Wingu likafunga angani. Rasha za mvua zikaanza kunyesha. Biblia inasema vijito vya maji vikatoa maji kwa nguvu, kamiminika juu ya uso wa nchi. Yamkini watu walitoka kukinga maji, wakakinga mapipa na mapipa. Maji yakaja kwenye viwiko vya miguu, ikafika kiunoni. Wapiga mbizi wakapiga mbizi, wakaogelea mpaka milimani. Biblia inasema milima ikafunikwa na maji, kila kiumbe kikafa. Kila kiumbe kikafa. Kila kiumbe kikafa. Wanadamu wakaishia. Kwa nini tuko hapa? Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kukuambia iko jambo linakwenda kuipata dunia, ili ujue dunia iko salama. Sasa hivi kila mahali ni shida. Hakuna mwanadamu anayemwamini mwenzake. Kuna ubakaji wa watoto wadogo. Kuna ndoa jinsia moja. Watu waaminiani tena. Nisikilize, rudi kwa Mungu. Kabila iliyokuwa imebaki na heshima, kabila iliyokuwa imebaki na heshima ilikuwa ni Wamasai peke yao, ndio waliokuwa wamebaki. Lakini sasa wamemalizia, hakuna adabu tena. Leo kijana anaweza kuja kwako akamtongoza binti yako na uko hapo hapo, wala haogopi. Haogopi, maana ni kizazi cha ukaidi na uzinzi. Kinachoweza kutuponya watu wa Mungu ni kumrudia Mungu, sio kwenda kwenye dini. Hakuna suluhisho kwenye dini. Ndio maana unaenda kwenye dini, lakini wewe bado ni mlevi. Ndio maana unaenda kanisa, lakini una mke wa mtu, kwa sababu dhambi huwezi kuacha kwa akili. Hakuna shule unaenda kujifunza kuacha dhambi. Ndio maana wasomi wengi ni walevi. Ndio maana wenye digrii wameshindwa kuacha dhambi. Nisikilize mwanadamu, njia pekee ya kuacha dhambi ni kumwamini Yesu mwana wa Mungu, ni kumwalika Yesu moyoni mwako, ni kumruhusu Yesu akugeuze, ni kumruhusu Yesu ashike boma yako, ni kumruhusu Yesu ashike wake zako, ni kumruhusu Yesu ashike moyo wako. Nisikilize mwanadamu, unajua kila mahali nilipohubiri niliwaambia watu kwamba nimehudhuria misiba mingi. Hakunaga mtu anayelia kwa ajili ya marehemu hata siku moja. Hakuna mtu atakaye kulilia ukifa. Utasikia anasema uwi wewe hamasi yake ameenda jamani, amuni nyohilare rido, maana yeye ndiye anayenisaidia. Nyaro hana beba unagara, anayebeba haya watoto. Nyaro hilala rido, yeye ndiye ananilisha. Ngala rido ya irodi, nani atanilisha? Wewe iringosi yake nimeisha. Kaira iroji alo, nitaenda wapi? Na nyohilale bodrongo rekule, yeye ndiye ananikamulia vipi? Kama na asera mukirunga iye, nenda kwa heri maana umeniacha. Mberi yorungali laki ndiragera, hakuna mtu anakulilia. Lakini jililia wakati bado una muda. Maana muda itakuja na unataka kumpata Mungu, lakini nafasi hamna. Ngoja nikwambie ndugu, hizo ng'ombe zenye mapenzi yana mwisho. Kiringoro, kwa sababu ujazaliwa nazo. Ujazaliwa nazo. Mungu tu amekupa na anaweza kuchukua. Anaweza kukufukarisha. Anaweza kukuchukua hata wewe.
Ninazo habari njema kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alikufa kwa ajili yako kama ambavyo alikufa kwa ajili yangu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mtu huyo ni wewe. Mtu huyo ni wewe. Ni wewe mama. Ni wewe baba. Ni wewe kijana. Hakuna sababu ya kutookoka. Nisikilize. Mbingu imeandaliwa kwa ajili yako. Mbingu ni kwa ajili yako. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Nisikilize nikwambie, ile dunia wakati ule ikateketezwa, lakini jibu la dhambi haijapatikana. Wanadamu wakaendelea kuzaliwa, wakaendelea kuongezeka, dhambi ikarudi pale pale. Mungu akaona hakuna dawa nyingine isipokuwa ni mtu asiye na hatia afe kwa ajili ya hatia. Na mtu huyo ni nani? Ni mwanaume aitwaye Yesu. Yeye mwenye huruma, yeye ambaye ana huruma, anakupenda kuliko baba yako, anakupenda kuliko mama yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ninazo habari njema. Ninazo habari njema. Huyo Yesu anakupenda. La baba mare ndigana madru, mare ndigana langai. Wazee wangu naomba